au Kelvin Kiptum. Na baada ya washukiwa wane kukamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara Jayesh Kumar Kanji, sasa mkewe Kumar pia ni mshukiwa kwenye mauaji hayo, alifikishwa mahakamani hii leo huku makachero wakiomba muda zaidi kumzuilia, huku kibainika kwamba kuna ushahidi yeye ndiye aliyemtuma mmoja wa washukiwa kumwadhibu mumewe, badala yake mshukiwa kamuua. Mwanahabari wetu wa masuala ya upekuzi Ode Francis na taarifa hiyo kwa kina. Baada ya washukiwa wa mauaji wane kufikishwa mbele ya mahakama kwa madai ya mauaji yake Jayesh Kumar, koti sasa imeamuru wane hao kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kujibu mashtaka ya mauaji. Ila leo mkewe Kumar amefikishwa mahakamani kama mshukiwa mwingine. We are requesting for 21 days so that we can subject the respondent for medical mental status. Imebainika kuwa madai ya mshukiwa huyo ndiye wa kupanga mauaji hayo. Katika taarifa yake aliandika, amekiri kuwa alimpa maagizo mmoja wa washukiwa waliokamatwa kumteka nyara mumewe na kumtia adhabu. Kisa na sababu ya yote haya ni kuwa walikuwa na migogoro ya kifamilia ambayo ilimkera mkewe Jayesh Kumar. Kisha aliyepewa majukumu haya na mkewe Kumar akashirikiana na washukiwa wengine kutekeleza unyama huu kwa Jayesh Kumar. Katika CCTV ambayo ilionyesha kuwa Jayesh Kumar alikuwa anamsindikiza mwanawe shuleni, hapo ndipo mkewe Kumar aliwasiliana na mshukiwa ambaye aliwapa habari kuwa Kumar alikuwa ametoka kumsindikiza mwanawe shuleni. At 14th, the husband Jayesh left the house as he was going to work in her company and the child, but he did not return home on 14th of February 2024. Ndipo alipotekwa nyara na kumtumia ujumbe mkewe baadaye mwendo wa saa 4 na dakika 30 hivi kuwa kazi ilikuwa imekamilika. Upande wa mashtaka umepewa siku 14 kumzuiliwa mkewe Jayesh ili kukamilisha uchunguzi wao. Hayo ya kijiri, chembe za DNA zimechukuliwa kwa mifupa ya Jayesh Kumar ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kubaini chanzo cha mauaji yake. So in the interest of justice, the option is allowed but to the extent of 14 days only. We mention on 7th of March for further directions. Ode Francis, KTN News, Nairobi.